Majina mimi naitwa Mheshimiwa Marengo. Mimi ndiye MCA wa Mkodhima Ward ambayo yuko Tharaka Nithi na mimi ndiyo kiongozi wa walio wengi katika bunge ya kaunti ya Tharaka Nithi. Leo niko na furaha sana mpaka nimefurahi zaidi ya kipimo. Na sababu ya furaha yangu ni kwamba Rais President William Ruto wakati ambapo alikuwa anapiga kampeni yake alikuwa anasema yeye atacheza kama bottom up economy. Na tumeona kweli siku ya leo amedhihirisha ni bottom up kwa kuchagua kijana yetu mmoja ambaye tunayempenda sana ambaye ni Profesa Kithure Kindiki atakuwa naibu wa rais na kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya na kutokana na hayo maneno yote ambayo yalikuwa yanaonekana hiyo miaka mbili ambayo imeenda chini tumeona kwamba ni mambo mingi sana ambayo yalikuwa yanatakiwa kufanyiwa wa Kenya lakini kwa kutokusikizana kutokuelewana kupimana ubabe wa kisiasa ndio maana rais akaona kuna umuhimu wa kupea kijana yetu Kithure Kindiki ambaye ni kijana mpole, kijana mtiifu, kijana ambaye anasikiza kila mtu, ambaye angalii mkubwa na mdogo, na leo ndiye atakalia kiti ya Vice President. Na sisi kama watu ya Tharaka Nithi, kama watu ya Kenya, kama watu ya yule ambaye yako Mombasa, mkaaji ambaye yako Western, mkaaji ambaye yako Coast, mkaaji ambaye yako Central, na Kenya yote mzima Kenya mahali imeingia, mimi nataka kuwadhirishia kwamba kama MCA wa Kithure Kindiki, ni kwamba Kindiki ataangalia kila Mkenya, mahali popote hapo, na tusikue na wasiwasi na kijana yetu. Na sisi kama wakaaji, yale ambayo tunatarajia kutoka siku ya leo, tunatarajia maendeleo mengi, ile vitu ambayo ilikuwa imekwama itakuamuka saa hii, ile economy imekuwa juu itashuka, na mambo mengi sana itafanyika kwa sababu Kithure Kindiki, ametuana na Ruto miaka mingi sana kimusaindia. Wakati president alikuwa kule ESCC, Kindiki ni yari musaindia katoka kule. Wakati president alikuwa na maneno ya corruption na nini, Kindiki ni yari musaindia. Na siku ya leo, amemwekelea kofia akue naibu wake wa rais. Na kama Ruto, tunakuomba, sikiza Kithure Kindiki, ni kijana yetu, ni kijana tunamuamini na ukisikiza Kindiki huyashua au utakuwa frustrated hapa Kenya si ndio Mkodhima? Mkodhima ya sisi tukiwa na Kindiki kama Vice President wa Republic of Kenya we assure Kenya itatulia kwa sasa Kenya itakuwa na amani Kenya itakuwa na upendo Kenya itakuwa na ukabila tena Kenya itakuwa na warefu na wafupi Kenya itakuwa na disabilities na walio na nguvu Kenya itakuwa na matajiri na maskini. Sisi wote Kindiki atatutoshanisha na tutakuwa kitu moja sisi wote. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Pastor Peter Mukuja, ni mkaaji wa Irunduni. Nataka kuongea kwa niaba ya Irunduni ama Tharaka yote ama Kenya mzima. Tukiwa tunashukuru Mungu kwa maana ametupia kiongozi ambaye tulikuwa tunategemea. Na ndipo ninataka kushukuru tena rais wetu Rais wetu Ruto kwa maana ametupia kiti ambaye tulikuwa tunaongea. Tukiwa na Kithure Kindiki, there shall be no rivalry.
There shall be no heresy. There shall be no cannibalism. All the Hindus in Kenya shall cease from Kenya because we have a person who has potential to cater for all the people in Kenya. Yeah. Shukuru Mungu kwa majina naitwa Alice Mwende. Nimefanya hapa kwa miaka miwili na shukuru Mungu kwa wakati huu ametupea. Tunashukuru hata profesa kwa kazi njema ametufanyia kama wadharaka. Sasa tunafurahia kama wa Kenya. Tunamshukuru na tunaendelea kumuombea kama familia, kama jamii ya wadharaka. We are happy. Ametutoa mbali sana kama sisi wakazi wa hapa. Tunamshukuru Mungu sana sana sana. So hapa nyumbani tunamshukuru Mungu na tunaomba jambo moja kwa CS. Sasa hii tunamuita deputy president. He is the deputy president of the Republic of Kenya. Sasa tunaomba kitu moja tu. Kama jamii ya wadharaka na wanarika wenye tuko hapa wengi sana, tunamuomba atusaidie, atuinue juu wale wengi wako chini kabisa, asisahau wenye wako chini hao wa youth. Hata rami. Yes, hatuna lami, hatuna maji saa hii hata hapa. Hii area yote karibu hatuna maji ya kunywa. Tunachota kwa mto na mto za Nanto inakauka kabisa. Sasa tushughulikie maji, barabara na ajili. Tunaomba atuinue kwa kutuajiri kiasi. Mimi kwa majina naitwa Andrew Kiloso. Nimekaja mkongo. Toka niongee. Mimi naitwa Andrew Kiloso. Tumeshukuru Mungu sana kwa siku njema ambaye tumekutana naye. Hii ni maombi ya watu wa area hii. Na natafiri kitu moja ambaye ilitokea mwaka 2008 wakati profesa alikuja mkoadhima kupeana kitu inaitwa right ya wanafunzi kusoma naye ya shule mkoadhima. Kuna mtu alitafiri anaitwa Pastor Njagenje Limano. Akawa nimeona nyota hiyo mtu king'ala na kweli imeng'ala. Usiku sikulala ndio sababu niko hapa. Kifurahi nikiongojea siku itafika siku gani. Imagine, kunaonekana kitu ajabu sana katika dunia hii. Ati kweli dharaka za hii, watu wa mkoadhima, tuko na vice president. Kitu ambaye naweza omba kwa vice president wacha kufanya kazi. Sababu ni mtu mpenda kazi. Tunaomba ya kwamba hii barabara ziko area hii zimalizwe kama vile wengine walikuwa wanamalizwa barabara zao. Ya pili, hata stima wenye wanasukuma na area hii, pia make sure watu wa area mkoadhima wapate stima kila mahali. Ya tatu, maji pia. Kwa sababu kuna sisi ambaye kwa hapa yatosha tuongezewa bali mjo watu waweze kupata maji wote. Na hiyo ndio naweza kushukuru na sawa kwa president wa Kenya kuona vizuri. Kuna paa kuwa na ndio president ambaye anaitwa Professor Kithure Kindiki ni mtabakazi. Ana ubaguzi. Tumefurahi watu wa Meru. Naitwa Dangras Mboteria Mboe, mimi ni mkaaji wa hapa na tumezaliwa hapa na tumekulia hapa. Jambo la muhimu lile mimi ningeomba kwa watu wa mlima. Watu wa mlima ndugu zetu au wanasema andoaitu. Tumewaunga mkono kutoka enzi za ukoloni wa Kenyatta. Tukaunga mkono enzi za Kibaki. Tumewaunga mkono enzi za uhuru. Wakati huu tafadhali ndugu zetu wa Kikuyu watu wa mlima wale wa zamani. Tunaomba mkono tuungane, tumpee huyu kijana mkono wa buriani, tumwangalie kwa sababu tunamjua ni mchapakazi. Simjaribu yeye tu hata kama nyinyi tumewa watu tuwapea president wengi sana. Yeah. Simtujaribia huyu kijana wetu. Yeah. Mumuone. Yeah. Huyu ni mchapakazi na you will not believe. Huyu si mkabila, huyu si wale watu wanasema mambo ya kugeuka kama ile inaitwa kinyonga. Kwa haya machache, Mungu abariki Dharaka na Dharaka Nithi na Meru kwa jumla na Kenya. Hallelujah.
Anakotoi. Mwema mwema, huyu Yesu ndio maana mimi na mpa sifa. Okay, imane, Yesu no mwera.